Ase county ya Nyamira wasomo gavana we county yomoske Amos Kimominyalibo amo nabaraibande ni gobanya rekoba kubolia abarai kuwa se county ya Kisine county ya Nyamira gochichamo iliyokobe ko mulembe na Omogusii ni gobanya rekoba bako yakwana iga asomo iga oyomo boko mwenye Steven Omwenga se Kenyorogia Kenyoro yego toka ase ebunge ya North Mugirango county ya Nyamira wakati wote wakisi tuko chama mingi hata tuko democratic. Hiyo democracy itachukicha tupea kitu. Tuna support huyu, anapita. Na support huyu, anapita. Akifika huko ndani anatusahau. Lakini tukiwa na nyumba moja, sauti moja, hatutaenda kutafuta kiongozi, atakuja kututafuta. Ili tumpatie masharti, to sign it down, tukuku support, utatupea minister ngapi, PS ngapi, ambassador wangapi, board member wangapi, ndio tukikubaliana, tunasign, tunapiga kura kwa umoja. Sasa imebidi tukae kwa jimbo umoja, kwa kauli moja. Watosu unire, baka tuwate vire, lazima tukae kama Mugusii, tulijesa higa yetu, mnu Mugusii. Sio kumenda kwetu. Ni ile dhulma, tunapitia, tukiwa pande hii, hii nyumba ni ya mwenyewe, ingine ni ya mwenyewe. Lazima tutafute nyumba ye. Pare nyumba ya ito. Nyachayene roto veke tamo mnu Mugusii, lakini mwarocha baruya banyolire, Mata igaroche banyorete keregento mugabano itone ro bwate nyombe koroku UPA tomo sabere tomo bwate sie toso twins na litora anyore pagain in power na intu nyamira to nyore bintu twakire cinco bimono go cisiko ntware wanja to nyore sega yaito to beroro ni intu to iga me bintu ntware wanja wa ba bintu bono bono umora ibye chameri ya nyumba to wote nyumba to akwane lugaye to iguanana no araiga His Excellency Nyari.